Halo, mimi ndio mbuchenge mama yenu. Ulaya na uzuri wake na ina ubaya wake jamani. Mnaosema fadhali Afrika yetu. Afrika nzuri kweli ukiwa na hela, lakini kama huna pesa, Afrika ni msoto. Niwe na hela uishi vizuri. Lakini huku maskini wa huku hali sima na chumvi. Maskini wa huku anakula kuku na chips. Maskini wa huku ana medical insurance. Afrika huna medical insurance, unalala Muhimbili ama Makadara, unakufa tu fwa. Hakuna dawa, hakuna nini. Afrika yetu ni paradiso, ni raha. Kuna kicheko, kuna furaha. Huku watu wamenuna 24/7. Maskini na tajiri wote wana maasira, sijui sira zao nini. Sijui mabili, kuna mabili yanatufuata mpaka machoni aisee. Huku Christmas haijaisha, niko kitani kwetu jamani. Onganeni mtaa kuna membu chenge jamani huo jamani. Christmas yetu haijakwisha jamani. Mtaani kwetu ndo kama hapa na kuja madukani sasa mbili nifanye na video muone. Kwa hivyo hatuwezi kusema Ulaya ni kuzuri na Afrika ni kuzuri. Afrika ni kuzuri zaidi. Maana kwaweza kuwa hujakula ukaenda kwa mantilie ukapata chapati chafua. Ukasikia na rano kufurahikia. Tunachokipenda huku jamani maskini na tajiri sote insurance yetu ni hiyo hiyo. Inatutibu eh, japokuwa kuna wale wenye ma private insurance lakini yani kuhusu medical sisi hatuna shida, hatuna tabu, tunatibiwa bila wasiwasi, yani shwari kabisa. Hakuna generic wala original wala nini, hakuna. Yani huku ni kutibiwa, fully kutibiwa na mambo yanakwenda tu nywe. Lakini asikwambie mtu nyumbani ni nyumbani. Nyumbani nataka mauna, utakwenda kopa kwa fulani. Hapo utakopa kwa nani, hata jirani yako huwezi muomba chumvi. Jirani yako huwezi muambia sijui nini. Lakini uzuri wa hapa, wewe kama ufanyi kazi, wewe unakuwa mtumwa wa serikali. Mabili yanakufuata mpaka chooni, kwenda kwenu mpaka ushtaki. Useme, oh, jamani mimi nenda nyumbani, waulizwa pesa unzitoa wapi na maswali. Kwa hivyo unapokuja Ulaya, Ulaya si ya wavivu. Ulaya si ya usingizi. Ulaya ni ya kutafuta pesa. Kwa hivyo kama unapenda usingizi usije Ulaya. Baki Afrika, lala, enjoy unavotaka. Lakini kama we ni mtafutaji, njoo Ulaya utafute pesa. Unatafuta juani unakwenda kula kesho kibaridini. Lakini wanaosema oh mchanga wangu kwa hapa, nitaishi hapa, we ni mpumbavu nini? Utaishi vipi hapa? Hapa tumekuja kutafuta. Saizi tuko lockdown mwenzenu mimi nasikia nakonda. Manake usingizi na Europa haingii. Europa na Euro tamu. Yani tamu ajabu. Kwa hivyo yani huku sisi ni baridi, mnaona na niko nje. Watu watembea si sana maana tuko lockdown. Jamani mimi nakuja supermarket hapa. Ndio maana nafanya video mbili tatu, niko kitani kwangu jamani. Kitani kwangu jamani. Mshapaona hapo mbele pale kijichochoro cha kuingia kwangu nyumbani. Yani nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne kwangu nyumbani. Mabasi yetu kama hayo mnayoyaona jamani. Kwa hivyo jamani mnapotuomba pesa tuombe ni kistep jamani. Mabili huku ni mengi, yanatufuata mpaka chooni. Kwa hivyo nikiona tunatia fadhali Afrika kwetu. Afrika ipi? Afrika ni nzuri kweli ukiwa na hela. Afrika ni ya tajiri. Afrika si ya maskini. Lakini uzuri Mungu alichotupatia sisi Afrika. Afrika hata kama na shida yuacheka. Huko watu wankula, wanshiba, wana pesa, wana hela yani kichizi, lakini hawacheki, hawafurahi, wana majonzi. Wamenuna wazungu wacheki. Wakija kule mwasumbua ni jambo kuwasalimia. Mwasalimia mtu yacheka akuonyesha. Hawatupendi hawa, hawana haja na sisi kabisa. Tuko huku tu tunakaza roho, tunakula kama subili. Ndio leo hii tukipata jamani ndugu zetu ni turegeeni nyumbani jamani tukafanya na mambo. Lakini wewe unataka kunua bia za huku na nyama za huku huziwezi, utakufa kwa nyama, utakufa kwa bia. Chakula huku rahisi, pombe rahisi. Yaani wametuteka sisi foreigners tunaopenda kula bata, una makuku unakula, pombe unakula, unasahau kwenda nyumbani. Wewe pimbi nini? Wewe fala nini? Ebu we nenda nyumbani, usidanganywe na usibebwe na starehe ya Ulaya. Ulaya tumekuja kutafuta na tutaregea kwetu nyumbani. Shamba la Edeni, eh? Shamba lenye raha, hakuna kama Afrika. Musisahau kusubscribe kwa Membu Chenge Live jamani.
Mebuchenge mama enu, mimi nawapenda sana. Nawapatia video za kila aina, simu ingilili mtu lakini naambia ule ukweli. Kwa hivyo unasema, huko Ulaya, heri Afrika. Afrika ipi? Afrika mwenye hela, Afrika raha. Una hela Afrika, hakuna raha rafiki yangu. Sikudanganyi, heri nkawa mbwa Ulaya jamani, nkapita pita huku nkirambaramba snow. He, he, he. Mimi napenda nyumbani, nyumbani mpango mzima, msikwambie mtu huku mashaka, tutabu na mashaka. Ndio kwambia video zile zingine mkitona tunabia zetu tuacheni, mkitona tuajiachia tuacheni jamani. Wengine hukaa mpaka tukachana ndege makusudi kwa sababu kifikiria dhiki ya huku watu hawacheki. Wewe na nyumbani, nyumbani na wewe ndugu yangu. Kutoka gharama. Saizi hatutokitoki at least ku lockdown eh. Wakusevu na save ambao hatuna makazi tuko humu humu. Sasa usingizi mimi hauambatani na mimi. Sasa natafuta the next destination, nende nikatafute hela. Jamani, nyumbani jamani kuna kazi huko. Nipatieni kazi kama kufagia fagia huko nyumbani jamani. Nje mfanye manake mimi Ulaya imenishinda. Imenishinda Ulaya. Ulaya imenishinda. Hiyo supermarket yetu hapo. Nakuja chukua sikununua alafu ndee zangu kwangu nyumbani. Na supermarket zetu hapa kuna nyingine pale mbele. Ndiko kwetu na ndiko kitani kwetu jamani. Nawapenda sana na Mwenyezi Mungu wabariki. Mimi ndio Membu Chenge mama yenu. Nitabaki kuwa mimi. Mimi ndio mama lao. Wanaiga lakini watalala. Kila mtu riziki ni kwa mafungu na mpeanaji Mwenyezi Mungu. Hatushindani na mtu yoyote. Kila mtu afanya na riziki yake Mwenyezi Mungu atampa. Nawapenda sana jamani. Kwa hivyo mnaponiona uniletea nini, sija kuletea chochote jamani. Na sileti. Manake naleta unipa nini? Ama siku mimi nikiondoka tu ni tutakutamani, tutakumisi. Hujanipa chochote na mimi sileti chochote. Game draw. Bye.